said that thanksgiving must start with our hearts. Kumbuka kwamba tulisema shukurani lazima ianze kutoka katika mioyo yetu. Bwana asifiwe. Amen. So today we want to continue. Kwa hivyo leo tunataka kuendelea by reading Genesis chapter 12 kwa kusoma Mwanzo 12 verses 1 to 5. mstari wa kwanza hadi wa 5. The Bible says, now the Lord said to Abraham, go from your country, your family, and your father's house to the land that I will show you. I will make of you a great nation. I will bless you and make your name great, so that you will be a blessing. I will bless them who bless you, and curse him who curses you. And in you all families of the earth will be blessed. So Abraham departed as the Lord had spoken to him, and Lot went with him. Abraham was 75 years old when he departed from Haran. Abraham took Sarai his wife, Lot his brother's son, and all their possessions that they had accumulated, and the people that they had acquired in Haran, and they set out for the land of Canaan. They came to the land of Canaan. Father, we thank you once again this evening. Baba, tunakushukuru mara tena jioni ya leo. Thank you for the opportunity to stand before you Asante kwa fursa ya kusimama mbele and zako to speak to your people. na kunena kwa watu wako. We surrender to your wisdom, O God, Tunajiachilia kwa hekima so yako that you may speak to us in a special way. kama utanena nasi kwa njia Holy maalum. Spirit, teach us this evening. Roho Mtakatifu tufunze jioni ya In leo. Jesus' name we pray. Katika jina la Yesu tu. Amen. Amen. God bless you. Mungu awabariki. You can have your seat. Unaweza kukaa. Now, we want to share what we are talking, because these are very important things. Haya ni mambo ya muhimu sana ambayo tunaenda kushiriki jioni ya leo. Thanksgiving is not done in a vacuum. Shukurani haifanywi kwa ukiwa. Thanksgiving does not happen in a vacuum. Kutoa shukurani haifanywi kwa ukiwa ama utupu. But there are things we need to understand when talking about thanksgiving. Lakini kuna mambo ambayo inatupasa sisi tujue tunapozungumzia kuhusu kutoa If shukrani. we fail to understand the component or element of thanksgiving, Kwa vitu ambavyo vinaambatana na kutoa shukrani. yes, Yes. because thanksgiving is not just happening, Kwa sababu shukrani haifanyiki tu kwa ukiwa. but there are things that are connected. Lakini kuna mambo ambayo yameunganika, They work or walk with thanksgiving. yanatembea sambamba na kutoa shukrani. So we said that day that thanksgiving starts in our hearts. Tulisema ya kwamba shukrani inaanza kutoka katika mioyo yetu. So you can come before God. Unaweza kuja mbele za Mungu, If your heart is not there, na kama moyo wako hauko pale, automatically that thanksgiving is not going to be accepted. inamaanisha shukrani hiyo haitakubaliwa. So our heart must have respect of God. Moyo wetu lazima umheshimu We Mungu. must have gratitude Lazima uwe na shukrani as we come before God. tunapokuja mbele za Mungu. This is just a repetition for people who are not around when we spoke about this. Tunarudia tu kwa wale ambao hawakukuwepo wiki iliyopita. So we gave an example, 1 Kings chapter 3 verses 3 to 5. Tukapeana mfano Wafalme wa kwanza 3 hadi 5. The Bible says Solomon loved the Lord, and then walking in the statute of his father David, though he sacrificed and burnt incense at the high places. For the king went to Gibeon to sacrifice there, for that was the great high place, and he offered 1,000 burnt offerings on the altar. While he was in Gibeon, the Lord appeared to Solomon in a dream at night and said, ask what you want from me. Hallelujah. So you see, when he became king, Wakati alipofanyika mfalme, he went to give you thanksgiving. alienda kutoa shukrani He zake. went to Gibeon. Alienda pale Gibeoni. Now, you see, the Bible starts by showing us that Solomon loved the Lord. Biblia inaanza kwa kutuonyesha kwamba Suleimani alimpenda Mungu. The Bible does not start with
burnt offerings. Biblia haianzi na sadaka ambazo alitoa, But the Bible starts with the heart. lakini Biblia inaanza na moyo. Hallelujah. Amen. I hope you know when Solomon became king. Natumai ya kwamba unafahamu wakati Suleimani alikuwa mfalme. So when he became king, Alipokuwa mfalme, the first thing he did jambo la kwanza alilofanya was to go to Gibeon ilikuwa ni kuenda pale and Gibeoni appreciate God. na kumfurahia ama That's why when kumshukuru God Mungu. came Ndio kwa sababu Mungu and alipokuja asked him, what do you want I give you? akamuuliza unataka nini nikupe? He didn't say, give me gold, give Hakusema me nipe diamond, dhahabu, give me money, nipatie make hela, me very rich, nifanye niwe tajiri sana, establish my kingdom. au nithibitishe ufalme wangu. He didn't say that. Hakusema mambo haya. Bwana asifiwe. Amen. So what is written here shows us why he went to Gibeon. Kile ambacho kimeandikwa hapa kinatuonyesha kwa nini alienda pale He Gibeoni. went to appreciate God. Alienda He kumtambua went to Mungu. thank God. Alienda kumshukuru To Mungu. say, I thank you Kumwambia na kushukuru for choosing me kwa kunichagua mimi at the detriment of other sons. na ukawaacha watu wengine. He was not the only son of David. Hakukuwa mwana wa kiume wa pekee wa Daudi. David had several wives Daudi alikuwa na wake wengine and he had many sons. na alikuwa na watoto wa kiume wengi. Hallelujah. Amen. So Solomon was chosen to become a king. Suleimani alichaguliwa awe So mfalme. because of that, he went before God Kwa sababu ya hayo alienda mbele ya to Mungu appreciate and say thank you. kumtambua na kusema asante. Now, before burnt offering, Kabla ya sadaka za the kuteketeza, Bible says Solomon loved the Lord. Biblia inasema Suleimani alimpenda Mungu. Point number 2, because of love, that love pushed him to walk in God's statute. Na jambo la pili, upendo Yes. ule wa Suleimani kwake Mungu ulimsukuma akaweze kuenenda kulingana na mapenzi ya Mungu, According to David, his father. kulingana na amri za baba yake And Daudi. then point number 3, Na jambo la tatu, he now gave burnt offering. alitoa sadaka za kuteketeza. Hallelujah. Amen. So thanksgiving Kwa hivyo shukrani must start in our hearts, lazima ianze katika mioyo yetu, not in our pockets. sio katika mifuko yetu. The heart is very important. Moyo ni wa muhimu sana. If your heart cannot glorify God, Ikiwa moyo wako hauwezi kumtukuza or Mungu if your heart cannot celebrate God, ama hauwezi kumsherehekea your Mungu, pocket will never celebrate God. mfuko wako hauwezi kumsherehekea Mungu. I hope you say amen. Sema For amina. those who have said amen, God bless you. Wale ambao wamesema amina, Mungu awabariki. But for those who believe that the pocket will celebrate God before the heart, Lakini kwa wale ambao wanaamini kwamba mfuko utamsherehekea Mungu kabla ya moyo, God helps you this evening. Mungu akusaidie jioni ya leo. I repeat again, Ninarudia tena, and I didn't write this. na mimi sikuandika mambo haya. The Bible says, Biblia inasema, you can even read there, unaweza kusoma Solomon mwenyewe. loved the Lord. Suleimani alimpenda Mungu. And then you have a comma, which means whatever the writer wanted to tell you, he wants you to understand that sentence. Inamaanisha kwamba yule aliyeandika anataka uelewe sentensi hiyo. Solomon loved the Lord, comma. Suleimani alimpenda Mungu, alama ya In the kuelewa. original Hebrew, Katika lugha ya Kiebrania you can even put a full stop there. unaweza hata kuweka alama ya kumalizia pale. Number 2, Jambo la pili, he walked in God's statutes. alitembea katika njia za Mungu. That's point number 2. Ile ni jambo la pili. And then point number 3, Na jambo la tatu, he now went at Gibeon alienda pale Gibeoni to offer sacrifices. kutoa sadaka za So shukrani. that's the order. Huo ndio mpangilio. And I gave you some examples Na niliwapatieni mifano kadhaa. why God rejected Saul, Kwa nini Mungu alimkataa Sauli? even though Saul brought offerings. Ingawa pia Sauli alitoa sadaka. He went to fight Alienda kupigana the Amalekite. wa Amaleki, So he destroyed many things. akaharibu vitu vingi sana. But he took fat cows Lakini aliwachukua ng'ombe from wanene that land kutoka katika mji ule. and then brought in Israel. Kisha akaleta ng'ombe zile katika mji wa Israeli. So he said, I've brought them to give sacrifice to God. Akasema nimezileta ili nitoe sadaka kwa ajili ya Mungu. God said, no. Mungu akasema I hapana. don't want sacrifice from the Amalekite Sitaki dhabihu itokayo kwa Wamaleki, because they are my enemies. kwa sababu hawa ni maadui They zangu. hate Israel. Wanachukia They Israeli. fought Israel. Walipigana na Israeli. So I can't accept anything from these people. Siwezi kubali chochote kutoka kwa hawa watu. And Saul was rejected. Kisha Sauli akakataliwa. This to show that God is not just a tax collector. Hii ni kuonyesha kwamba Mungu sio mtoza ushuru. God is not just there to say, okay, come bring me tax. No. Mungu hayuko pale kukwambia tu niletee ushuru. He says in the scripture in Psalm chapter 50 Anasema katika Zaburi 50 that I'm a great king. ya kwamba mimi ni mfalme mkuu. The world is mine. Dunia ni yangu. Everything in it are mine. Vyote katika ulimwengu ni vyangu. Hallelujah. Amen. So when we
talk about giving to God tunapozungumzia kuhusu kutoa kwa Mungu or thanksgiving ama shukrani or burning our sacrifices before ama God, kutoa sadaka za kuteketeza, that is not the primary thing God is looking at. hilo sio jambo la msingi ambalo Mungu analitazamia. The first element God is looking at is your heart. Jambo la kwanza ambalo Mungu anatazama ni moyo wako. That's why he rejected Saul. Ndio kwa sababu alimkataa Sauli He also rejected his sacrifice. na akakataa pia dhabihu yake. He said to Samuel Akamwambia Samueli that disobedience is just like being a witch. ya kwamba kutotii ama kukua mtu ambaye ni wa kutotii ni kama kukua mchawi. Because you didn't obey me, Kwa sababu haukunitii, I also reject you. pia mimi nakukataa. That's how Saul was rejected. Hivyo ndivyo Sauli alikataliwa. He tried to seek God and God refused. Alijaribu kumtafuta Mungu na Mungu akamkataa. You can read in your Bible when you go home. Unaweza kusoma katika Biblia zako ukienda nyumbani. 1 Samuel chapter 15 verse 1 to 3. Samueli wa kwanza And then 9, 15 1 hadi 3. and then 23 to 22 to 23. Pia 22 hadi 23. Did you get it? I repeat. Ndarudia. 1 Samuel chapter 15. Samueli wa kwanza 15 And then you read verses 1 to 3. mstari wa kwanza hadi wa 3. You can jump, read 9. Kisha ukaruka ukasoma You can 9. jump, read 22 to 23. Ukasoma pia 22 hadi You are going to 23. get everything there. Na utapata kila kitu mahali pale. Amen. Amen. So I also told you about Jesus entering in houses of tax collectors. Pia nikawaambieni kuhusu Yesu Kristo akiingia katika nyumba za watoza ushuru. I gave you an example in the house of this Simon the leper, Nikawapatieni mfano wa huyu Simoni aliyekuwa na ukoma, who was a Pharisee. aliyekuwa mfarisayo. Hallelujah. Amen. So I gave you that example. Nikawapatieni mfano huo. Mary came into that house, Maria akaja katika nyumba ile and then she was crying, na alikuwa analia, wetting the feet of Jesus with her tears. akimwaga machozi katika miguu ya Yesu Kristo. But Simon was just there, talking against what was happening. Na Simoni alikuwa tu pale anazungumza kinyume na yale ambayo yalikuwa yanaendelea. Even though he had accepted or welcomed Jesus in his house Ingawa alikuwa amemkubali na kumpokea Yesu katika nyumba yake for supper, kwa ajili ya chakula cha but the jioni, main thing was not about supper. lakini jambo la muhimu alikuwa The kuhusu main chakula thing cha was jioni. about his heart. Ilikuwa ni kuhusu moyo wake. Hallelujah. Amen. I remember Jesus told him, Nakumbuka Yesu alimwambia, this woman has been forgiven. huyu mwanamke amesamehewa. I came in your house. Nilikuja kwa nyumba yako, You didn't give me water to wash my feet. haukunipa maji ya kuosha miguu yangu, But this woman lakini huyu mwanamke has washed my feet with her tears. ameosha miguu yangu na machozi yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So it's not about food. Sio kuhusu chakula. God is not desperate of our food. Mungu haangaiki chakula. He's not desperate of our money. Mungu haangaiki hela He's zetu. not desperate of our sacrifices. Mungu haangaiki dhabihu zetu. As believers, we need to understand these things. Kama watu ambao wanaamini katika Kristo lazima tuelewe mambo The haya. heart is paramount. Moyo ni wa muhimu. It is element number 1. Ni jambo la You kwanza. come before God, give him your heart. Ukisimama mbele za Mungu mpatie moyo We wako. have many people who are arrogant. Kuna watu wengi ambao wako na kiburi. They come before God. Wanakuja mbele za Mungu. Some even want to lead us. Wengine hata wanataka kutuongoza sisi. Can you imagine somebody who come to church, want to lead me? Kumbuka, hebu jaribu kutafakari, mtu anaweza fika kanisani ajaribu hata kuniongoza mimi. Just try to imagine. Jaribu kutafakari. You come to church, Unakuja kanisani, you want to do your own things. unataka kufanya mambo yako You mwenyewe. want to give us command Unataka kutupatia amri because you are somebody. kwa sababu wewe ni mtu You fulani. want us to obey you, Unataka tukutii to wewe, follow your instructions, tufuate maagizo yako. even though you don't even know what God wants us to do. Ingawa hata wewe pengine haujui kile ambacho Mungu anataka sisi tufanye. You see? But you think as a human being, Lakini unafikiri ama unawaza kama mwanadamu oh, well, this is best. ya kwamba hii ni bora. Who told you that is best? Je, nani alikuambia ile unayosema ni Because we bora? have to hear from God. Lazima tusikie kutoka kwa Mungu. Whatever He tells us, Chochote asemacho, that's the way forward. hiyo ndio njia ambayo tunafuata. Ama namna gani? Ndio hivyo. Oh, me, I leave church. Mimi nitaondoka kanisani. Why? Kwa nini? Because they don't listen to me. Kwa sababu hawanisikizi. Who are you? Wewe ni nani? It means the heart has not even been given to God. Inamaanisha hata moyo wako haujapeana kwa Mungu. Because when you give your heart to God, Kwa sababu unapompatia Mungu moyo wako, you're going to have that we call broken heart, utakuwa na ule moyo a uliovunjika, listening heart, moyo wa a kusikiza, humble heart, moyo ulionyenyekea. whereby you hear from God. Wakati ambapo unasikiza You kutoka kwa Mungu, listen unasikiza and then you obey. na unatii. That's the scripture. Haya ndio maandiko. Solomon loved God. Suleimani alimpenda Mungu. And
Then point number 2. Jambo la pili, He walked in his prescriptions. alitembea katika Statutes. njia za Mungu. What are prescriptions? Je, maagizo ni nini? It means God will give you guidance. Inamaanisha Mungu atakupatia God will mwelekeo, tell you what to do. atakwambia cha kufanya, You will obey God. na wewe You utamtii Mungu, follow his instructions. utafuata maagizo yake. The Bible says Biblia inasema God told Abraham, Mungu alimwambia Ibrahimu, leave your country, ondoka katika mji leave wako, your people, ondoka katika watu wako, go to a place enenda mahali where I will show you. ambapo mimi nitakuonyesha. So Abraham had to obey God Ibrahimu alimheshimu Mungu and then leave na akaondoka and then go na akaenda and obey God. na akamtii Mungu. All of us, Sisi we sote, are entitled sisi tuko na haki to obey God. ya kumtii Mungu. If I don't obey God, Kama mimi sitamtii Mungu, I won't please God. sitamfurahisha yeye. If you don't obey God, Kama wewe hautamtii you Mungu, won't please God. hautamfurahisha. We struggle day and night. Tunasumbuka usiku na mchana, We fight day and night tunapigana usiku na mchana to hear from God kusikiza kutoka kwa Mungu and to please Him. na kumtii na kumfurahisha. In case we know we have done something wrong, Ikiwa tutaona kwamba tumefanya jambo we ambalo have si not sawa obeyed Him, ama hatujamtii Mungu, we say we repent. We repent. tunatubu dhambi zetu, We surrender. tunajiachilia kwa mikono yake. Hallelujah. Amen. Because we have to obey God. Kwa sababu lazima tumtii Mungu. All of us. Sisi sote. Say amen. Amen. And God bless you for that. Mungu awabariki kwa haya. Now, we have to continue. Lazima tuendelee sasa. Now, look at this. Hebu tazama mambo haya. The element of thanksgiving. Kiwango cha shukrani. When God calls Abraham, Wakati Mungu anamuita Ibrahimu, Abraham is going to leave the city. Ibrahimu anaondoka katika mji wake, Abraham is going to leave his friends. anawacha marafiki zake, Abraham is going to leave his farm. anawacha shamba lake, He's going to leave his houses. anawacha manyumba yake. But there is one thing that is amazing. Lakini kuna jambo la kushangaza. Hey, go back to Genesis. Tuende katika Mwanzo There 12. is one thing that I want to talk this evening. Kuna jambo ambalo ningependa kuzungumzia jioni ya leo. Maybe I won't finish, Pengine sitamaliza, but we continue tomorrow. lakini tutaendelea kesho. Listen to this. Sikizeni haya. Now the Lord said to Abraham, go from your country, your family, and your father's house to the land that I will show you. I will make of you a great nation. I will bless you and make your name great, so that you will be a blessing. I will bless them who bless you, and curse him who curses you, and in you all families of the earth will be blessed. Are you getting what I'm saying? Je, mnapata kile Or ninachosema? all the Bible says. Ama kile ambacho Biblia inasema? Now, when you read verse number 4, Unaposoma mstari wa 4, it says, so Abraham departed. inaonyesha kwamba Ibrahimu aliondoka. And how did he depart? Na je, aliondoka vipi? As the Lord had spoken to him. Aliondoka kama jinsi Mungu alivyokuwa amenena naye. And the Lord went with him. Na Lutu akamfuata. Now listen. Sikiza. Abraham was 75 years old when he departed from Haran. Alikuwa na miaka 75 alipoondoka Harani. Now listen to 5. Sikizeni 5. Abraham took Sarai, his wife, Lot, his brother's son, and what? And all their possessions. Now, are you with me? Je, uko pamoja na mimi? I want you to separate the words of God Nataka ujaribu kuyagawanyisha maneno ya and Mungu the deeds of Abraham. na matendo ya Ibrahimu. So God speaks from verses 1 to 3. Mungu anazungumza kutoka katika mstari wa kwanza hadi wa 3. So from verses 4 and 5, Na mstari wa 4 na wa 5 it is now Abraham acting ni Ibrahimu anatenda upon the word spoken by God. kile ambacho Mungu alikuwa amemnenea. Now, verse number 5, Mstari wa 5 we see something which is like strange. tunaona kitu ambacho ni That kigeni. Abraham took Sarai, his wife, Ya kwamba Abrahamu alimchukua Sarai Lot, mkewe, his brother's son, Lutu mwana wa and nduguye all their possessions. na vitu vyao vyote. But when God speaks from verses 1 to 3, Lakini wakati Mungu anaponena kutoka mstari wa kwanza hadi wa 3, God didn't mention possessions. Mungu hakuzungumza kuhusu vitu vyote alivyokuwa He navyo. just said, leave, Alisema tu ondoka, go. enenda. So Abraham is going to leave
his brothers, Kwa hivyo Abrahamu aliwaacha ndugu zake, leave his friends, marafiki zake, leave other things, akawaacha vitu vingine, not his possession. lakini sio mali yake. Munaona hiyo ama muone? Hey, God of the Bible. Abraham took his possession. Ibrahimu alichukua mali yake yote. Here, there is something we can learn from Abraham. Hapa kuna kitu ambacho tunaweza kujifunza kutoka kwa You Ibrahimu. see, the culture of God, I told you another day, Niliwaambieni kwamba tabia ya Mungu we learn by revelation. tunajifunza kupitia ufunuo. Even thanksgiving is a revelation. Hata kutoa shukurani ni ufunuo. Even paying tithe is by revelation. Hata kulipa zaka ni ufunuo. Because when Abraham paid tithe for the first time, Kwa sababu wakati ambapo Ibrahimu alilipa zaka kwa mara ya kwanza, the law was not there. hakukuwa na sheria wakati ule. God had never spoken about tithe. Mungu hakuwa amezungumza kuhusu zaka. But it came to Abraham Lakini lilimjia Ibrahimu by revelation. kupitia ufunuo. After meeting the high priest, Baada ya kukutana na kuhani mkuu Melchizedek, Melkizedeki, and then Abraham decided kisha Ibrahimu akaamua to give him the tithe of everything. kumpatia zaka ya kila kitu, And the high priest accepted. na kuhani mkuu akakubali. And the Bible says, Na Biblia inasema this Melchizedek huyu Melkizedeki has no father, hana baba, he has no mother, hana mama, he has no genealogy. hana kizazi. The Bible calls him the king of Salem. Biblia inamuita mfalme wa Salemu. Where is Salem? Je, Salemu iko wapi? Bwana asifiwe. Amen. Who is this man Je, huyu mwanaume ni who has nani? no parents, Ambaye hana wazazi, who has no lineage? ambaye hana mahali anapotoka. Unaona, So you understand it is a mystery. unaelewa kwamba hii ni fumbo. And the book of Hebrews says Na kitabu cha Waibrania kinasema that Jesus ya kwamba Yesu is the Kristo high priest ndiye kiwani according mkuu to the order of Melchizedek. kulingana na uzao wa Melkizedeki. Do you understand now? To whom did he give tithe? Je, ni kwa nani alitoa zaka yake? Do you understand now? Je, unaelewa? You see, so it was a revelation. Ilikuwa ni ufunuo. It was revealed to him by God. Ilifunuliwa kwake na Mungu. Now, the fact that Abraham is carrying his sheep Ya kwamba Ibrahimu alibeba kondoo wake and travel with his sheep, na akatembea na kondoo wake, it was clear that it was by revelation. ilikuwa wazi ya kwamba ilikuwa ni ufunuo. So Abraham understood Kwa hivyo Ibrahimu alielewa that if I will go serve God, ya kwamba ikiwa nitaenda kumtumikia I Mungu, cannot serve him without my property. siwezi kumtumikia bila mali yangu. I will serve him with whatever I have. Nitamtumikia na kile nilicho nacho. That's why when we read Genesis chapter 13, Ndio kwa sababu unaposoma Mwanzo 13 verse number 6, the Bible says, mstari wa 6, Biblia inasema 13 verse number 6 and 7. The Bible says, but the land was not able to support them both dwelling together because their possessions were so great, and there was strife between the headmen of Abraham's livestock and the headmen of Lot's livestock. Can you imagine? Tafakari haya. So the place, the land was even small because of their possessions. Mji ule ulikuwa hata mdogo kwa sababu ya mali zao. Now, when you continue reading, Unapoendelea kusoma, listen to this for example. sikizeni mambo haya kwa mfano. When you read Genesis chapter 12 verse number 7, Unaposoma Mwanzo 12:7, the Bible says the Lord appeared to Abraham and said, to your descendants I will give this land. So he did what? He built an altar to the Lord in that place. alimjengea Mungu madhabahu mahali Who pale had appeared to him? ambaye alikuwa amemtokea. Are you with me? Je, uko nami? So when God appears to Abraham, Wakati Mungu anamuondokea Ibrahimu, speak to him again. anazungumza naye mara tena. When he had already left Haran, Wakati ambapo alikuwa ametoka kule Haran, God appears to him, Mungu alimtokezea, speak to him. akanena naye. After listening from God, Baada ya kumsikiza Mungu, Abraham is going to build an altar Ibrahimu alijenga madhabahu and offer sacrifices to the Lord na akatoa sadaka kwa ajili ya who Mungu. had appeared to him. Huyo Mungu aliyekuwa So amemtokezea. Abraham, it was by revelation. Kwa Ibrahimu ilikuwa ni kwa
ufunuo that he understood ya kwamba alielewa that whenever you worship God, wakati wowote you have anapomwabudu to Mungu build an altar. lazima ujenge madhabahu. Which means Hii when inamaanisha you worship God, unapomwabudu Mungu you don't worship him empty-handed, haumwabudu mikono mitupu, but you worship God with a lakini sacrifice. unamwabudu na sadaka. When we talk about thanksgiving, Tunapozungumza kuhusu kutoa there shukrani, is no thanksgiving hakuna shukrani minus our heart, bila mioyo yetu, which means ambayo inamaanisha through thanksgiving, kupitia kwa shukrani we worship God tunamwabudu with our heart. kwa mioyo We yetu, venerate God. We tunamwabudu Mungu, adore him. We tunamheshimu, worship him. We tunamwabudu, glorify him tunamtukuza using our heart. kupitia kwa mioyo yetu. And then Kisha we take what we have, tunachukua kile tulicho our nacho, possessions mali yetu or cows ama ng'ombe or wetu whatever, ama chochote we kile, build the altar. tunajenga madhabahu. Why the altar? Kwa nini madhabahu? The altar is a platform Madhabahu ni mahali which is like a point of contact ama ni mahali pa uguso between the divine kupitia kwa and humanity. ulimwengu wa kiroho na wanadamu. Hallelujah. Amen. So that altar, Madhabahu yale when you build it unapoyajenga, and then you take that sacrifice, kisha unachukua sadaka yako you put on the altar. unaweka katika madhabahu. That's how God is worshipped. Hapo hivyo ndivyo Mungu anaabudiwa. That's what we see as a revelation in the life of Abraham. Hivyo ndio tunaona kama ufunuo katika maisha ya Ibrahimu. Bwana asifiwe. Amen. He worshipped God, Alimwabudu Mungu, the Lord who had appeared to him. Mungu aliyemtokezea. Now, if you continue like Genesis chapter 13, verse 18, Unapoendelea 13:18, the Bible says, Biblia inasema, so Abraham moved his tent and came and settled by the oaks of Mamre, which are in Hebron, and built an altar to the Lord there. Wow. Amen. Do you understand? Je, unaelewa? So there is no worship here Hakuna ibada hapa that is mentioned by the Bible ambayo inatajwa na Biblia without you seeing Abraham building an altar. bila kumtumia Ibrahimu akijenga madhabahu. You see, most Christians are stranded in life. Wakristo wengi wamekwama katika maisha. We do struggle with finances, we Christians. Tunasumbuka sana na hali ya kifedha Because many Christians are saved, kwa sababu Wakristo wengi wameokoka, but their property are not saved. lakini mali yao haijaokoka. Somebody is saved, Mtu ameokoka, but he lives whatever he has in the world. lakini anawacha mali yake katika dunia. That's why we have believers who cannot pay tithe, Ndio kwa sababu tuko na waamini ambao hawawezi kulipa because zaka, their wealth remained in the world. kwa sababu mali yao imebaki duniani. They left in Haran, Waliacha kule Harani, but they came following God. lakini walikuja wakimfuata Mungu. Hallelujah. Amen. When you read the scripture, Tunaposoma maandiko, let us read Exodus chapter 10, wacha tuseme Kutoka 10, verse number 9 to 11. 9 hadi 11. Exodus 10:9. Kutoka 10, 9 hadi 11. The Bible says, Biblia inasema, let me start from verse number 8. So Moses and Aaron were brought back to Pharaoh, and he said to them, go serve the Lord your God, but who are the one that shall go? And Moses said, we will go with our young and our old, with our sons and our daughters, with our flocks and our heads, will we go, for we must hold a feast to the Lord. Listen to that. There is no feast to the Lord minus sheep. hakuna sherehe kwake Mungu bila mwanakondoo. Now listen. Sikizeni Verse number 10. 10. The Lord indeed be with you when I let you and your little ones go. Beware, for evil is what? Is before you. Not so. Go now, you that are men, and serve the Lord, for that is what you desire. Then they were driven out from Pharaoh's presence. Hallelujah. Amen. Did you get that? Je, mlipata hayo? Now, read 24, Soma 24. that same chapter. Then Pharaoh called to Moses and said, go serve the Lord. Only let your flocks and your heads be detained. It means it remains here with me. Even let your little ones also go with you. Manake sasa mwendeni, go with your wives, go with your sons and daughters. Go, but leave only the
the flocks. Anasema enendeni na watoto wenu, wake zenu na ndugu zenu, lakini muache wanyama. I remain with your wealth. Nataka nibaki na utajiri wenu. But you people go serve Lakini God. nini endeni mtumikie Take Mungu. your heart. Go with your heart. Chukueni mioyo yenu endeni nayo. Go and serve God Enendeni mtumikie with Mungu your heart. na mioyo yenu. But your wealth remain. Lakini mali yenu ibaki. 25. 25. But Moses said, Lakini Musa you akasema must also give us sacrifices lazima and utupatie burnt dhabihu. offerings so that we may sacrifice to the Lord our God. Our livestock will go with us also. Not a hoof will be left behind. For we must take of them to do what? To do what? Why are you like this? Why are Mbona you mko like hivyo? this? Mbona mko hivyo? Is it not the word of God? Je, hii si neno ya Mungu? So let's read. Tusome pamoja. For we must take of them to serve the Lord our God. And we do not know with what we must serve the Lord until we get there. Listen to that. Sikizeni haya. We'll go with our flock, Tutaenda na wanyama wetu, our animals, tutaenda na wanyama wetu wote. because we are going to serve Kwa God. sababu tunaenda kumtumikia Mungu. We serve Him with sacrifices. Tunamtumikia na sadaka za We serve kuteketeza. Him with offerings. Tunamtumikia na sadaka. We serve Him with our wealth. Tunamtumikia na mali We yetu. serve Him with our animals. Tunamtumikia na wanyama wetu. We cannot serve Him empty-handed. Hatuwezi kumtumikia mikono mitupu. I just wonder, Najaribu kushangaa. where did Moses get this? Je, Musa alipata mambo haya wapi? So you understand that the culture of these people, Unaelewa kwamba tabia ya hawa watu, it matamaduni yao was a culture of serving God with whatever they had. ilikuwa ni tamaduni ya kumtumikia Mungu na kile walichokuwa nacho. Today, believers, we struggle a lot. Siku hizi Wakristo tunasumbuka sana. Sometimes we wonder, why are we so poor? Wakati mwingine tunajiuliza mbona tuko maskini? Why are believers so broke? Mbona Wakristo ni wako Why maskini? are we struggling? Mbona tunasumbuka? Why is that in church we don't have many wealthy people? Mbona katika kanisa hatuna watu wengi matajiri? Many wealthy people are outside, not in Watu church. wengi matajiri wako nje lakini sio kanisani. If you go and try to look at Kenyan billionaires, Ukienda kuwatazama mabilionea wa hapa Kenya, you see they're outside church. utaona ni wale ambao wako nje ya kanisa. They are not in church. Hawako kanisani. If they go to church, it's a different one. Wakienda katika kanisa ni kanisa tofauti. You understand what I mean by a different one? Unaelewa ninaposema ni kanisa tofauti? Hallelujah. Amen. If they worship, they're going to worship maybe a thing. Ikiwa wataabudu, hawataabudu Mungu ila kitu fulani. They're going to worship, certain things, certain stuff. Wataabudu vitu fulani fulani tu hapo. And these people, they are prospering. Na hao watu wanasonga mbele, And wanafanikiwa. in church, poverty is ruling. Na kanisani umaskini unatawala. Sometimes we don't know why. Wakati mwingine hatujui ni kwa nini. Here is the answer. Jibu liko hapa. God spoke to me today. Mungu alinena nami leo. Listen, this is the answer. Sikizeni, hili ndio jibu. When God calls Abraham, Wakati Mungu anamuita he Ibrahimu, didn't just go empty-handed to serve God. hakuenda tu mikono mitupu. Because of that revelation he had, Kwa sababu ya ule ufunuo he aliokuwa took nao. his flock. Alichukua wanyama wake, He went with the flock. akaenda na wanyama wote. Hallelujah. Amen. Because that's how God is served. Kwa sababu hivyo ndivyo Mungu So it anavyotumikiwa. was revealed to him to do so. Ilionyeshwa kwake, ilifunuliwa As kwake we kufanya hivyo. continue here, Tunapoendelea, when God spoke to Moses, wakati Mungu he alizungumza na Musa, said, go and tell Pharaoh, alisema enenda mwambie let Farao, my people go. wacha watu wangu He waondoke. didn't say, let my people and their animals go. Hakusema Hapana. wacha watu wangu na wanyama wote hapa Go waondoke. tell Pharaoh, let my people go. Alisema wacha watu It wangu was waondoke. about people. Ilikuwa ni kuhusu watu. It was not about their flock. Haikukuwa kuhusu wanyama wao. But Moses has a revelation. Lakini Musa alikuwa na ufunuo. Just like Abraham. Kama vile Abrahamu, When he goes, wakati anaendea, Pharaoh says, I release you people. Farao anasema ninawaachilieni nyinyi watu. And you heard him say, Pharaoh. Na He ulisikia, said, because that is what you asked for. kwa sababu Farao alisema hicho ndicho ulichoulizia. Exodus chapter 10, listen to this. 10. Verse 8. So Moses and Aaron were brought back to Pharaoh, and he said to them, go serve the Lord your God, but who are the ones that shall go? And Moses said, we will go with our young and our old, with our sons and our daughters, with our flocks and our heads will we go, for we must hold a feast to the Lord. Then he said to them, the Lord indeed be with you when I let you and your little ones go. Beware, for evil
is before you. Not so, and I change. Not so. Go now, you that are men, and serve the Lord. For that is what? For that is what? Hilo ndio ombi. For that is what you desire. Hilo ndio ombi lenu. Let my people go. Wacha watu wangu waondoke. That was what God said. Hayo ndio Mungu aliyosema. But Moses understood. Lakini Musa alielewa. If we are led to leave this nation, ikiwa tutaachiliwa kuondoka katika mji, we must go with our flock. lazima tuondoke na wanyama wetu. Because we are going to serve Kwa God. sababu tunaenda kumtumikia Mungu. God is never served empty-handed. Mungu hatumikiwi mikono We mitupu. will serve him with our property. Tutamtumikia na mali yetu. Listen, people of God. Sikizeni watu wa Mungu. Many people are born again. Watu wengi wameokoka. They are saved. Wameokoka. They are in the kingdom of Wako God. katika ufalme wa But Mungu. their property is in the world. Lakini mali yao iko duniani. That's why you see many people in church are poor, are stranded, they are broke. Ndio kwa sababu utaona watu wengi katika kanisa ni maskini, wamekwama, hawasongi They mbele. can speak in tongues from morning until evening. Huenda wanene katika lugha kuanzia asubuhi mpaka jioni. And the devil is happy. Na shetani anafurahi. He says, speak in tongues. Anasema zungumza katika ndimi. But money, Lakini hela I return. ninakukwamilia. You just go and speak in tongues. Wewe nenda tuzungumza katika ndimi. Do you understand? Je, unaelewa? He said, we will go with our property. Anasema tutaenda na mali yetu. We'll go with our animals. Tutaenda na wanyama wetu. Because we don't know. Kwa sababu hatujui Among these animals, kati ya wanyama which hawa one we will sacrifice to our God. ni mnyama yupi ambaye tutamtolea We Mungu are going sadaka. to celebrate God. Tunaenda kumsherehekea Mungu. God is never celebrated empty-handed. Mungu hasherehekewi mikono We will mitupu. go with our staff Tutaenda na mali in yetu order to serve our ili God. kwamba tumtumikie Mungu wetu. Listen to what the Bible says in Exodus Sikiza ile Biblia inasema katika kitabu cha chapter 34. 34. I believe I'm going to stop here. Na naamini nitamalizia hapa. The Bible says, Biblia inasema 34:20, 34:20. but you must redeem with a lamb the firstborn of a donkey, and if you fail to redeem him, then you must break his neck. You must redeem all the firstborn of your sons. No one may appear before me empty-handed. No one. Hakuna mtu No one. hata mmoja, You see, hakuna. the Bible doesn't say only the rich will appear with something, but the poor will appear empty-handed. No one. Biblia haisemi matajiri peke yake ndio watakuja na kitu na maskini wasikuje na kitu. Biblia inasema hakuna hata mtu mmoja No ambaye one. atakuja mikono mitupu. No one Hakuna hata mtu mmoja may appear. Listen atakuja to mbele that. zangu. May appear. Ataonekana. No one Hakuna hata may mtu mmoja appear before me. ataonekana mbele zangu empty-handed. mikono mitupu. So when we teach about thanksgiving, Tunapofunza kuhusu kutoa shukrani, we give these revelations to church. tunapatiana mafunuo haya kwa kanisa. Tomorrow we have to talk more about this. Kesho lazima tuongelee zaidi kuhusu mambo haya. Why is the church broke? Kwa nini kanisa ni maskini? Because Jesus is clear. Kwa sababu Yesu He yuwazi. says, I have come Anasema nimekuja so that you may have life ya kwamba mtapata uzima and have it abundantly. na upate uzima Jesus wa says utele. Yesu alisema. That's what he says. Hivyo ndivyo alisema. He said the devil comes Alisema shetani anakuja to steal, kuiba, to take away, to destroy. kuharibu na kuua. You know, but I have come Lakini mimi that nimekuja you may have life. ya kwamba wewe ukapate uzima. What does it mean by life? Je, uzima ni It nini? means being alive. Inamaanisha kukua hai. Not just being alive. Sio kukua tu hai I tu. want you to be in abundance. Nataka uwe katika utele. That's the will of God for us. Haya ndio mapenzi ya Mungu kwa ajili But yetu. why are we lacking? Lakini kwa nini tunakosa? Why do we always have beggars in church? Kwa nini tuko na watu wa kuombaomba kanisani? Strugglers in church. Watu ambao wanapitia shida nyingi You nyingi. don't see joy in church. Hauoni furaha kanisani. A place where people will come Mahali ambapo watu watakuja and they are joyful na wawe una furaha and tele they are increasing. na wanaongezeka. They are moving forward. Wanasonga mbele. They are prospering. Wanafanikiwa. Whatever they touch Chochote wagusacho is moving forward. inasonga mbele. Whatever they do, Chochote wafanyacho, whatever they look at, chochote waangaliacho, smile at them. kinafurahia, kinatabasamu, Kinawachekesha. kinawachekesha. Hallelujah. Amen. Wewe ukiangalia kitu kinakukondolea macho. Pale ya kukuchekesha. Chochote unaangalia kinakukondolea macho. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Wewe ni mtu, chochote unaangalia lazima kina smile. Amen. Kinasema wewe ni mtoto wa Mungu. Amen. I smile at you. Ninakutabasamia What do wewe. you want? Je, unataka nini? Chochote unagusa kina smile. Chochote unaangalia kina smile. Ama namna gani? Yes.
That must be your portion. Hiyo ni sehemu yako. Because that's what the Bible says. Hivyo ndio Biblia inasema. I've come so that you succeed. Nimekuja ili kwamba You ufaulu. may have life. Ukapate And uzima. have it in abundance. Uzima wa utele. Hapana life ya nusu. Sio uzima nusu nusu. Life ambayo iko tele. Yes. When life is full, it means wherever you turn, you smile. You're okay. You are good. You are doing fine. Amen. That's the will of God for us. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu kwa ajili yetu. But the problem is this one. Lakini shida ni hii. When we came to salvation, Wakati tulikuja katika wokovu, we left whatever we had. tuliwacha vyote tulivyokuwa navyo. Our wealth. Mali yetu. God, I will serve you. Mungu nitakutumikia. Not my money. Lakini sio hela zangu. So whatever you leave behind, chochote unachoacha nyuma, the devil will get hold. Shetani atakichukua. That's the point. When Pharaoh said, leave this behind. Wakati Farao alisema wacheni vitu hivi nyuma. Why? Kwa nini? So that he can keep them for himself. Ili kwamba yeye abaki navyo. And people will go empty-handed, go as poor. Na hao watu waende maskini mikono mitupu. And Pharaoh understood. Na Farao alielewa. That poverty doesn't pay. Ya kwamba umaskini haulipi. He understood. Alielewa. That poverty cannot bring joy to these people. Ya kwamba umaskini hauwezi leta furaha kwa wao. If they go poor, they will come back. Ikiwa wataenda maskini watarudi tu. Hallelujah. Amen. So I'm here to declare to you. Niko hapa kutangaza. That the time has come. Ya kwamba wakati umefika. God told me. Mungu aliniambia. After this number 10. Baada ya this celebration of December, baada ya kusherehekea huku, it shall be a new beginning. Itakuwa ni mwanzo mpya. It shall be a new life. Itakuwa ni maisha mapya. It shall be a new page. Itakuwa ni we are going to open a new page of our lives. Tutafungua ukurasa mpya wa maisha yetu. The former things are passed away. Mambo ya kitambo yamepita. Struggles have been taken away. Kusumbuka kumepita. Stagnation has been taken away. Kukwama kumepita. You know? That life of stagnation, you're just stranded. Maisha, the devil is a liar. Maisha ya kukwama mahali pamoja, shetani ni Mungu. After the 10 plague, baada ya tauni ya 10, Israel came out of Egypt. Israeli waliondoka pale Misri. So after this celebration, baada ya kusherehekea, you are coming out of every bondage. Unaondoka katika kila kilichokufunga. That's the revelation. Huo ndio ufunuo. Let's stand up. Tusimame kwa miguu yetu. I want us to pray this evening. Nataka tuombe jioni ya leo. Just tell God. Mwambie Mungu, I'm coming out. Ninatoka nje. With whatever that belongs to me. Na kile ambacho ni changu. I'm coming out, oh God. Ninatoka nje. As I go to celebrate you. Ninapoenda kukusherehekea wewe. From today and forward. Kuanzia leo na hata mbele. After 9th of December. Baada ya tarehe 9 ya Disemba. You are going to live a life of celebration. Utaenda kuishi maisha ya kusherehekea. Because God is going to wipe all your tears. Kwa sababu Mungu atafuta machozi yako yote. And joy is coming your way in a massive way. Na furaha inakuja mbele yako kwa njia iliyokuu. Lift up our hands. Inua mikono yenu. Let's pray. Father, we thank you in the name of Jesus. We glorify you this evening. We say thank you, mighty God. We say thank you, God of our salvation. We came to you, oh God, because we had suffered in the world. We ran to you, God of salvation, God of peace, God of plenty, God of prosperity, God of joy. Father, you said through our Lord Jesus Christ that I leave peace behind. I leave you peace. I'm not giving you peace like the peace that the world is going to give. I'm giving you peace so that your world, your heart will never be troubled. We say thank you. We bless you for the peace that you are giving us. Like Moses said to Pharaoh, we are leaving. We are going out. We are coming out of this land with everything that belongs to us, oh God. The same, oh God, as we cross this anniversary, 10th anniversary, God, you are coming out with everything that is ours, our property, our wealth, oh God. As we celebrate you, our lives shall be a life of celebration because, God, you are moving with your people. We glorify you. We bless you. We say receive glory today and forever. We thank you, Master. I thank you and I give you praise. In Jesus' name we pray. The church says, Amen. Amen, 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 Hallelujah. amen, and amen. For your endless mercy follows me, your goodness will lead me home. He guides my